Na mwingine anauliza anasema kwamba sio swala la nini, yeye na kaka yake kama alioa mke alafu kamwacha dakika tatu, moja mbili tatu. Baada ya hapo akaolewa mtu mwingine kule pia akaachwa, akaja tena kaka mtu yule mwanzo, ume wa mwanzo kamuoa tena, kumuoa kamwacha, akaacha dakika tatu tena vile vile, baadaye moja mbili tatu kamwacha, halafu tena akaolewa tena kwingine, akaja kule kwingine akaachwa. Je, kaka yake anaweza kumuoa tena? Jabu anaweza kumuoa hata mara 20 kwa mpango huo, ataweza kumuoa. Lakini inavyoonyesha kuna mshikila msingi hapo, yaani mwanamke anaolewa akiachwa tu tena hakai. Inaonyesha kuna mshikila msingi, lazima kwanza urekebishe huo mshikila. Lakini kwa unauliza swali lako, anaweza kumuoa? Ndio, anaweza kumuoa. Yeye kamwacha dakika tatu, baada ya dakika tatu kaolewa mtu mwingine, akimwacha mtu mwingine atamuoa tena yeye. Hakuna mshikila, hata kama ikijiripiti mara 20 haina kitu. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.